William Ruto. Eh? Sisi tumechoka na promise. Wacha kulalamika. Eh? Continue. Amekuwa akiwekea watu ahadi. Akiwekea watu promise za bure. Kila saa amekuwa akiweka promise, oh nitajenga hii, oh nitafanya hii. Saa hii Kenya mahali William Ruto ametufikisha tuwa kwa campaign mood. Baka machifu wanafanya campaign. Kwa nini Mungu unatupatia punishment? Baka ma MCA wameanza kufanya campaign. Jesus is not. Kidede wanafanya campaign. Milango kubwa inafanya campaign. Kadhalika inafanya campaign. Mali tumefika. Continue. Kila mtu atoke nje aanze kufanya campaign. What are you saying, man? What are you saying? What is he saying? Nenda fanya campaign upate huyo bibi. Simbo, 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 simbo. Kama president alibeba dictionary juu akisema na hapa. Ala. Na hata meaning ya dictionary ya juu akibeba dictionary juu. I will explain to you what that means. Sai. Gachagua. Sai Gachagua mwenyewe yeye ni content creator. Come again. Content creator. Gachagua mnaongea na yeye hivi akigeuka anasema hivi. Kwani Gachagua anakuwa na kitu mzuri kweli na wauliza? Sasa. Gachagua anakuwa na kitu mzuri. Mimi. Mkiniangalia. Gachagua alirogwa siku yenye alitumana kondo ya Uhuru ikaibwa. God have mercy upon us. Akakula nyama ya kondo yenye imeibwa. Alafu yenye imelaaniwa. Sasa ikamuroga. Sasa Gachagua mali yako anaporo tu maneno poro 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 poro.